Vuka FM ambayo ni mojawapo ya redio zinazomilikiwa na kampuni ya habari ya Royal Media Services ilisherehekea miaka 12 tangu kuanzishwa kwake. Na kwa sherehe zilizoandaliwa kwa ushirikiano na benki ya Equity mjini Mbale, kaunti ya Vihiga, mamia mashabiki walijitokeza kutangamana na watangazaji wa kituo hiki cha redio na hata kupata mafunzo kuhusu huduma za benki ya Equity kwenye mitandao. Meneja wa redio Vincent Atea akiwashukuru wasikilizaji wa Vuka FM na upeperusha matangazo yake kwa lugha ya Kimaragoli aki hidi vipindi bora zaidi. Na katika muda wa miaka 12 ambayo Vuka imekuwa, imeweza kuwa na mchango mkubwa kwenye jamii hii ya Maragoli, na Diposa Royal Media ikaona kwamba pia nao vile vile wanahitaji kituo, na kwa hakika Vuka FM imeweza kuvuma. Na tunaahidi kwa mashabiki wetu kwamba tutazidi kuwatembelea na kuwaletea sponsors wa kuwasaidia kuinua maisha yao. Tuko hapa kuhamasisha wafanyabiashara na wafanyikazi wa hapa Mbale kwamba tuko na namna mingi ambapo unaweza fikisha pesa kwa account.